jimbo letu ni moja na jimbo ambayo yana wananchi wengi, wako wananchi karibu 65,000. Kwa hivyo tunahisi kwamba bado wapo wananchi wenye sifa za kujiandikisha hawajafanya hivyo kwa changamoto mbalimbali, wengine hawana vitu vya kuzaliwa kwa hivyo wamekosa ID, na wengine ufahamu wao ni mdogo katika swala hili. Kwa hivyo tumekubaliana tuende kwenye matawi, lakini baadaye pia tutakwenda kwenye mashina kuhamasisha swala hili. Kazi kubwa ilikuwepo, na zaidi mimi mwakilishi wa jimbo hili, uko mwakilishi maraka wenu wa wananchi wote, ni kuwapa elimu, kuhamasisha waone kwamba upiga kura ni haki msingi na waweze likimalizika awamu ya pili, maana yake utarajii la uchaguzi mkuu wa 2025. Na itakuwa si vyema kwa mwananchi, kwa kazi kubwa iliyofanywa na marais wetu wawili, Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa, kwamba eti ifike 25 alafu we mtaani usiende kuwapigia kura watu hawa ambao wamefanya kazi kubwa ya maendeleo. Sisi jimbo letu lina mfanisini mradi mingi sana ya maendeleo. Tuna mradi mkubwa wa maji, tuna mradi mkubwa wa soko, tuna mradi wa barabara, lakini pia tulijengewa madarasa ya skuli karibu ya 37. Kwa hivyo sote kwa ujumla Felicity tumekubaliana kwamba kuunga mkono viongozi hawa ili kuona kwamba wanapita 2025, lakini wananchi wote wapate fahari kwamba na mimi nilishiriki katika upigaji kura ule ambao madarakani viongozi hawa. Lengo letu kubwa, kwanza, jambo la mwanzo ni kuhamasisha viongozi wetu ili wapate wale wanachama ambao bado hawajajiandikisha kwanza wajiandikishe. Lengo la pili, kwa sababu lengo letu kubwa ni ushindi wa 25 kutokana na viongozi wetu wa ngazi za juu, kwa sababu kama Dr. Hussein anafanya vitu vingi sana kwa niaba ya wananchi wa nchi hii, na sisi tumevutiwa kutokana na maendeleo yake, lazima na sisi tujitoe tumuunge mkono, kwa sababu maeneo mengine kama huku chini hawezi kufika kuja kuhamasisha, lakini sisi ndio viongozi ambao tumebaki huku chini tunatakiwa tuhamasishe. Kwa hiyo tumeamua kujitoa ili kwenda kuongeza nguvu katika safu ambayo tayari kama mabalozi washapewa mwongozo na kazi, na sisi tunapita kutizama, je, zile kazi walizopewa zinafanyika kwa usahihi.